No, lakini hapo hapo ani hapa basi yule manze jina lake basi alikuwa anajulikana kama vile Princess Mitravida. Princess Mitravida alikuwa anampenda sana hapa basi bila shaka pale jamaa wetu. Kisha jamaa alichomoa mishale ya nyenye alikuwa basi kwa kifua chake stara kama hiyo. Washalala. Huyu ni alikuwa anajulikana kama vile Warrior Karabaivara. Warrior Karabaivara. Wololo yai. Walikuwa wanapendana sana. Kwa hivyo kabla manzi hajaiaga dunia, Sunan. alikuja akamwomba, akamwambia, tafadhali kabla sijadidi, niambie ni kweli basi ulikuwa unanipenda. Jamaa akamwambia, basi ni kweli nilikuwa nakupenda. Kumwambia tu nilikuwa nakupenda, manzi akaiaga dunia. Kisha kateremka stara kama hiyo. Lakini kwa sababu ya mapenzi yenye alikuwa nayo ya yule manzi, aliamua kumfuata. If we live here together, if we die, then we should die together in the next life. Wacha tuende pamoja. Akaamua kumfikia. Na unaona pale ambapo anaruka hapa basi ni pale na ambapo ni mbali zaidi. Kwa hivyo, arabidi tu aruke stara kama hiyo. Angangane kuja kumkamata. Mwanzo ili hata wakidedi waende in the next life wakiwa pamoja. Ruka hapa basi bila shaka pale wagerea kwa hewa stara kama hiyo. Kavurutwa na upepo stara kama hiyo. Kisha naye manza kavurutwa na upepo stara kama hiyo. Kila mtu akaiaga kivyake. Lakini kulikuwa naye hapa basi ukipenda Shakana. Shakan, yeye ndiye alikuwa amesababisha zile vita zote. Lakini aliumwa sana na kifo cha huyu Warrior Kara Baivara. Kwa hivyo Shekana alikuja basi bila shaka pale kuzika, ama aliweza hapa basi bila shaka pale kuchoma mishare proof yenye ilikuwa kwa kifua cha jamaa wetu. Stere kama hii, huku akidai basi maishani mwake hajawahi ona warrior kama huyu.